Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Janet CTNA, mjumbe jirani hapa Tarbo, naibu wa rais, ma-DVD wetu, baba wa Roma, pamoja na wageni wengine wote. Naibu wa rais unakaribishwa hapa. Mimi ni jirani hapa karibu. Ningependa unipe ruhusa niweze kushukuru huyu patron Faruk kwa sababu hii kongamano amefanya ya makanisa ameanzia kule Tarbo, na ninaona inaleta amani na uwiano baina ya wenye nchi wa Kenya. Pili, naibu wa rais, nipe ruhusa nikushukuru kwa dhati kwa ajili na rais wetu kwa ajili ya mbolea ambayo mlipunguza bei. Au wote wako hapa ni wakulima wa mahindi, wakulima wa miwa, na imewasaidia pakubwa sana. Hata sasa hivi wanapanga jinsi wataendelea kufanya upanzi. Tunataka kushukuru sana naibu wa rais. Nataka kusema ya kwamba yale mambo yameguzwa kwa barabara naibu ya rais itakutanisha constituencies tatu. Kwa hivyo naunga mkono ukaweze kutusaidia kwa upande wa lami kwa sababu itatuunganisha wote. Naibu wa rais, nikimalizia nataka niseme hivi kwa ajili ya huyu Raila Amolo Odinga. Nataka nishukuru na niseme presidency yetu inaendelea kutekeleza kazi nzuri sana na raia wameona. Huyu Raila Amolo naibu wa rais, kama kuna sheria afungwe kwa ajili ya maafa ya vijana ambayo imetokea. Afungwe kwa ajili ya mali ya watu ambayo imeporwa naibu wa rais. Na pia naibu ya rais afungwe kwa kuweka aibu wanaume wetu wazee kubeba masufuria kichwani. Ni laana katika kidesturi ya Mwafrika. Na mwisho kabisa naibu wa rais, nafikiri kwenda mbele tuweze kuketi tuone ya kwamba picketing itengenezewe, itengewe sehemu moja katika hii nchi ambapo mtu yeyote kama Raila Amolo Odinga anataka kwenda kupicket, wakae pale wamesingirwa, wafanye picketing, wamalize. Tutenge sehemu ya kufanya picketing katika nchi.